Mtazamaji, ni moja kwa moja kutokea Jivanji Gardens ambapo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanaandaa maombi yao ya kwanza hapa nchini tangia mwaka huu 2023 ulipoanza. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi wameweza kutumwa na Wizara ya Ulinzi wa Usalama wa Ndani kuweza kuhakikisha kwamba wanapeana ulinzi wa kutosha, pasije pakaharibika na mahali ama pasije pakatokea na vurugu kati ya miungano miwili ya Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba hivi karibuni watu wamekuwa wakiandamana maeneo ya Nairobi, ambapo wamekuwa wakisema kwamba maisha imekaa magumu hapa nchini hadi siku ya leo, wa ambaye ni Eric Omondi, yule mchekeshaji, anachukuliwa mahakamani baada ya kuweza kutiwa mbaroni kwa kuweza kuandaa maandamano jijini Nairobi, kitu ambacho kimeweza kufanya maafisa wa polisi kuweza kutumwa kama siafu upande huu wa Jivanji kuweza kuhakikisha kwamba hamna maandamano ambayo ni mabaya yataweza kuandaliwa kando na maombi ambayo yalikuwa yameratibiwa kufanyika siku ya leo. Pia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wataweza kuelekea katika afisi za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya kuweza kupeana huduma za maombi kwa siku ya leo, ili ukweli uweze kubainika ni mrengo upi ambao uliweza kushinda katika uchaguzi uliopita. Kumbuka kwamba Azimio la Umoja wa Kenya, haya ni maombi ya kwanza kuandaa hapa nchini baada ya kuweza kuhakikisha kwamba umekuwa ukikashifu mikutano ya maombi ambayo imekuwa ikiandaliwa naye Rais William Samoei Ruto, lakini kwa siku ya leo yote tisa nao wanaandaa mikutano ya maombi, huku maafisa wa polisi wakiwa wamehakikisha kwamba wameshika doria na hamna baya ambalo litakuja kutokea.